Je, ni mara ngapi umekuwa ukimridhisha na kumkuna mpenzi wako? Au je, ni mara ngapi umekuwa ukiridhishwa au kukunwa na mpenzi wako? Hebu ungana nami katika kukumbushana staili zenye mkuno unapokuwa na mpenzi wako kitandani. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Kama ni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza. Naam, karibu. Hapa kuna mambo mbalimbali ya kujifunza katika mahusiano, na jambo la kwanza ni lazima mwanamke au mwanaume kuwa mtundu kitandani. Hapo utaona raha ya mapenzi. Jambo la kwanza ni kujua aina mbalimbali za staili za kufanya mapenzi. Msiwe na staili moja, mtajikuta hamfurahii mapenzi kabisa. Sasa leo tutapeana staili mbalimbali ambazo huwa zinawapagawisha wapenzi wanapokuwa faragha na kujikuta wanafika kileleni mapema wakiwa na furaha na amani. Kuna hii staili ambayo mwanamke unalala chali alafu mwanaume anakuja kupiga magoti mbele yako, ambapo mwanamke atanyanyua miguu yake na kuiweka katika mabega ya mwanaume. Unaweza kuweka mto chini ya makalio yako ili upate balance nzuri. Hii staili ni nzuri sana. Wakati mashine inaingia, unakuwa unaisikilizia utamu wake wa aina yake, maana inakusisimua, hasa mwanaume akikusugua vizuri na kwa taratibu. Hii staili haihitaji vurugu. Mwanaume unaingiza uume wako taratibu. Ukiona mwanamke anazidi kupagawa, wewe endelea kuchochea mashine yako, na kama utaweza kuiacha kwa dakika moja na kumlambisha dena huku ukimpatia love bites na kuendelea kuichochea, mwanamke anaweza kukunyoa hata kama ni mara mbili au mara tatu na kuendelea. Hapo najua umenisoma. Sasa njoo nikupe staili nyingine kabambe. Hii, mwanamke unalalia tumbo, makalio yako yanakuwa juu, alafu unabinua nyongo yako kidogo. Na kuna wale wanawake wavivu ambao mpaka mtumie mito kulalia kwenye matumbo yenu ili kubinua makalio yenu na mwanaume aweze kuingiza mashine yake. Hapa inatakiwa mwanaume unachochea gia yako taratibu, na kwa kufanya hivyo kutampa midadi mwanamke na wewe kujisikia raha zaidi. Pia kuna hii style wanaita dog style. Mwanamke anatakiwa kuinama ama kushikilia kitanda, na wengine kushikilia hata kochi. Inategemea sasa mmeanza mambo yenu mkiwa katika sehemu gani, yani sebleni au chumbani. Na unapokuwa unafanya style hii, hutengeneza mazingira ya kuruhusu mashine ya mwanaume iweze kuingia kadri apendavyo. Hata akiamua kuingiza yote, ufanya hivyo. Hapo mtakuwa mnasikilizia utamu na raha kuipata. Mbali na hiyo, kuna hii staili nayo pia ni kabambe. Mnatakiwa muwe mmesimama, mwanamke na mwanaume wote kwa pamoja. Hapo mwanamke ainue mguu wake wa kulia auweke kwenye kiuno cha mwanaume, alafu mwanaume aushikilie mguu huo ili kumpa balance. Staili hii nzuri sana, kwani inatoa nafasi ya kuonana uso kwa uso huku mkipeana raha na utamu. Pia kama mwanamke wako sio mvivu, anaweza kutoa mguu kiunoni na kuweka begani ili kulipa nafasi ili mashine sasa liingie zaidi ndani na kumfurahisha na kufurahia safari ya kufika kileleni wote mkiwa wawili. Tunakuja kwenye hii staili nyingine, ambapo mwanamke unatakiwa upige magoti juu ya usawa wa uume na kukalia taratibu ili upate balance. Na unaweza pia ukaweka mikono yako kwenye kifua cha mwanaume. Sasa hapo unatakiwa uanze kwenda juu na kushuka chini huku ukikatia mashine maono ya uzazi. Hapo utakuta mwanaume wako taratibu anaanza kupata msisimko wa hatari, na mwingine huwa atamani hata utoke hapo juu, anatamani uendelee kuikalia mashine na kuipa maono ya uzazi. Hii staili usipokuwa na mazoezi utajikuta unachoka, lakini kama uitumia mara kwa mara hautoona uchovu. Pia staili hii mwanamke ndio unakuwa na maamuzi, uzunguke nayo vipi mashine ya mpenzi wako au ukae mkao gani ili iweze kukukuna vizuri. Hii huwafanya wanawake wengi kufika kileleni bila shida. Utamu wa staili hii utaongezeka kama mwanaume naye atakuwa anakupapasa yale maeneo yenye hisia, basi utajikuta unafurahia penzi na kufika kileleni. Staili zote hizo zinaenda sambamba na kuandaliwa vizuri. Lakini kumbuka mpenzi mtazamaji, staili zote hizo zinaenda sambamba na kuandaliwa vizuri, ndipo mtafurahia mapenzi. Bila kufanya hivyo, huwezi kufurahia. Hata mfanye staili 10, mtakuwa mnajisumbua watu. Mimi nawe tukutane katika kipindi kinachofuata. Hii ni Bright Views Romantic Channel. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi. Ciao.